What could you be thinking, Lord? Sasa Yesu Kristo naye anakuja. Tofauti ya Yesu kama vile tofauti ya Mungu na Shetani ni gani? Shetani anajiempoza kama maisha ya mwanadamu. Shetani hawezi kulomba ruhusa kwa kuingia kwa maisha yako. Shetani hawezi kuomba nafasi kwa maisha yako. Lakini Bwana Yesu analomba ruhusa. Kwa kuwa mwakukaribia tena ninakuja kwa mlango. Napiga hodi. Ukafungua nitaingia, nitaishi na Mungu. Shetani hagawi kuliko sisi Mwafrika si vile? Sasa ninapenda nikamate mfano ya gari kwa kwamba ninaona kwa bila gari hakuna maisha. Kwa hiyo natuambia tuwezi fanya kazi yoyote kama hatuna permuto kwa mkini na permuto kwa hiyo kuonyesha kiparaporo na gari si vile. Na ndio maana nilikuwa inspire nikamate mfano wakati nilikuwa prepare lecture ya leo nikamate mfano kwa ajili ya gari kwa kuwa tutakomprande mtu. Kwa kuwa Bwana Yesu Kristo hapo anafundisha kupitia kitire ya kwenye hiko na wakati of his baptism. So when he was baptized, God brings us into already into eternal life, the beginning of eternal life in our baptism. And so we'll just sprinkle some holy water here to remember the beautiful life that God gave him in the waters of baptism. As we gather here tonight, we're very conscious of praying for his family, his immediate family, his brothers who are here, for Derek, for Benjamin, Mark and Michael, and the other ones. We also remember tonight his wife. We pray for Mave, Zave, Lauren, Lindsay and Jesus Leslie, that we give them all in our hearts and in our prayers tonight. And they will feel our presence, they will feel our God's Spirit with them at this moment as we give thanks to God for an amazing short life, but a life that is touched our lives in very, very special and sacred ways. When someone we love dies very suddenly and dies young, we feel huge shock. We're really shocked, and I think that's been the feeling that we've had very, very much of shock and sadness. But we're also people who are Christians. We follow Jesus, and we know that Jesus rose from the dead. And as Jesus rose from the dead, we too have the path to eternal life.
So that is our hope, and it's a deep, strong, powerful Christian hope in us that he lives forever with God. Just like to offer a little prayer tonight as we begin. So we sprinkle the holy water here tonight. In the waters of baptism, Christian died with Christ and rose with him to new life. May now share with him eternal glory. And we pray. My brothers and my sisters, we have come together tonight to renew our trust in Christ Jesus, who, by his dying on the cross, has freed us from eternal death, and by rising from the dead, has opened for us the gates of heaven. Let us now pray for our brother, Christian, he may share in Christ's victory, and let us pray for each other, that the Lord may grant us the gift of his loving consolation. So we pray. O God, to whom mercy and forgiveness belong, hear our prayers tonight on behalf of your son, Christian, whom you have called out of this world. And because he has put his hope and his trust in you, command that he be carried safely home to heaven by your angels and come to enjoy your eternal reward. And we ask this evening for our Lord Jesus Christ, your son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God, forever and ever. Amen. We have two readings now, and Brother is going to read them for us, Brother Francois. And after that, we might have another song. So if you just think of another song before we have some words and before we have some more prayers, so think of another in the week ahead. Let's give a première lecture. En français. Première lecture. Lecture de la lettre de Saint Paul apôtre à Timothée. Chapitre 4, versets 6 à 8. Car pour moi, je sers déjà des libérations et le moment de mon départ approche. J'ai combattu le bon combat. J'ai achevé la course. J'ai gardé la foi. Désormais, la couronne de justice m'est réservée. Le Seigneur, le juste juge, me le donnera dans ces jours-là. Et non seulement à moi, mais encore à tous ceux qui ont, à tous ceux qui auront aimé son éternellement. Antoine, la parole de Dieu. Jean chapitre 14, les six premiers versets. Que votre cœur cesse de se troubler. Croyez en Dieu, croyez aussi en moi. Allez, et que je vous aurai préparé une place. À nouveau, je viendrai
et vous prendrez près de moi le chemin. Afin, Thomas lui dit, Seigneur, nous ne savons pas où tu vas. Comment saurions-nous le chemin? Jésus lui dit, moi je suis le chemin, la vérité et la vie. Nul ne vient au Père sinon par moi. Acclamons la parole du Seigneur. Kwa maisha ya mwanadamu haiko pase na haiko futile, ni present. Ni kwetu sisi kwa leo. Ndugu ambaye tunashereka siku ya leo, ndugu Christian Kubaka, ambaye alitutangulia, yamepumzika kwa amani, amekwisha fanya safari yake hapa duniani. Na Mungu asifiwe ambaye aliweza kutupatia haya. Tulimpokea katika dunia kwa furaha, lakini wakati ametuacha ilikuwa kwetu kilio na kulia. Kwa kuwa Yesu Kristo naye alilia mbele ya kifo na zaidi wakati alisikia rafiki yake Lazaro anakufa. Inapaswa kwa kwetu sisi wote uchungu. Lakini ya muhimu ni kwetu sisi ambao tungali naishi. Na ndio maana somo ya kwanza ni kwa ajili yake ambaye anatutangulia. Injili somo ya pili ni kwa ajili yetu sisi ambao tunayangali naishi. Yeye amekwisha fanya vita yake, amegombanisha kwa duniani. Na vita yake alikuwa mshindaji kwa kuwa alikuwa yote anakufa katika Kristo ili atapata uzima wa milele. Amen. Katika sasa injili ni kwetu sisi tungali naishi. Maisha ni safari, ni njia. Na Yesu anatuambia iko njia, ukweli na uzima. Hakuna mtu anaweza enda kwa Baba. Nikisema hakuna mwanzi enda mbinguni isipokuwa kupita kwake. Sisi wa Kristo tunakuwa na ile privilege wakati tunakuwa kwa Yesu Kristo. Lakini haitoshe, inaomba kuishi sasa na Yesu Kristo. Maisha yetu ionekane kama tunakuwa pamoja naye. Na sasa nitapana mifano tu mbili ama tatu yenye itaweza kutusaidia kuona kama tuko na Yesu Kristo kweli na kama tunaishi naye. Kwa kuwa kukua Mkristo haitoshe tu. Nitaanza, maisha ni kama vile gari. Sisi wote hapa Australia, siyakawi hapa, ninakuwa apeni na mwezi moja, nifanya mwezi hapa hii juma. Lakini natambua kila mtu ana gari, gari ni kama vile miguu. Na mama bora vile tuambia siku ile tulikuwa pamoja pamoja. Kwa maana ya gari kuliko sisi mwa Afrika si vile? Sasa ninapenda nikamate mfano ya gari, kwa kwa minuona hapa bila gari hakuna maisha. Kwa kwa natuambia natuwezi fanya kazi yote kama hatuna permide kondi. Na permide kondi kondisha ni paraporo na gari si vile? Na ndiyo maana nilikuwa inspire. Nikamate mfano wakati nikona prepare lecture ya leo, nikamate mfano kwa ajili ya gari kwa kuwa tutakomprendre mzuri. Kwa kuwa Bwana Yesu Kristo nakuwa nafundisha kupitia kilitire ya kwenye hiko. Maisha kikristo ni kama gari. Gari tunajua kitu ya muhimu ni mwenye anatembeza. Sasa Yesu Kristo naye anakuja. Tofauti ya Yesu kama vile tofauti ya Mungu na Shetani ni gani? Shetani anajimpoza kama maisha mwanadamu. Shetani haizi kulomba ruhusa kwa kuingia maisha yako. Shetani haizi kuomba nafasi kwa kuingia maisha yako. Lakini Bwana Yesu analomba ruhusa. Kwa kuwa mwafukalifia, sasa ninakuja kumulango, ninapiga hodi. Ukafungua, nitaingia, nitaishi na wazazi. Shetani ana gari. Yesu anakuja kwa natembeza gari yako. Munaona kwenye shofera anatembeza. Tukamate kwanza mto gari ya kwanza, tuseme ni kamionete. Kamionete shofera anakoka mkabini, kule kuko karuseri, kwenye kuneze na watu ama mizigo. Kwetu kwa Afrika tunajua kwa kuwa kuneze na watu pia. Lakini hapa Ulaya tunajua pia hapana. Lakini tukamate mfano kwa Afrika, kuneze na watu. Yesu anakuona kwa natembeza gari, anakuya, ni ngoje. Mimi nataka unibebe, sutashimama. Yesu atangoja kwa utamuti. Ukashimama au mutie pale karibu yako, ataingia kukaruseri. Sasa wewe unaenda unabeba Yesu Kristo, iko wapi? Kukaruseri nyuma. Chapa ama foto ya kwanza ya Mkristo. Tunakula mu Yesu Kristo, tunasema tuko na Yesu Kristo, lakini sasa tuko naishi naye, tunamtia ku karuseri. Si tuko naende kwa nyuma. Yeye ajue venye uko nafanya, uko natembeza, kwa kuwa umuasosie ku direction ya maisha. Unatafanya kitu moko kwa karuseri hata kwa mpesha yako vile. Na nikusema utashindwa maisha japokuwa kwa Mkristo, kwa kuwa ulitia nani? Yesu ku karuseri. Vitu haitendeka ijapokuwa uko Mkristo. Amen. Amen. Tukamate ya pili. Tukamate motogari sasa ina kauseri. Uko na motogari gani papa? Pa Derek. Ya 7.
Ok, original. Toyota. Tukamate jipe Toyota. Papa, iko pale mbele kuna tembeza. Yesu anakuja sasa. Haina karuseri. Papa nasema ingia. Yesu atengi. Papa kwa kuvola na bana vola ke bien esthétique yote na sentir de sécurité chati. Pale pembeni kuna mtu mama bora iko pale au mtu mwingine au kaka. Si Yesu atekala pale kuko fasi. Kuko na tembeza. Chapa pila mkristo. Unabeba Yesu na mtia lakini karibu na maisha yako. Aukosake misa, unasalaka, lakini maisha yako haina matunda ya kikristo. Me Yesu yuko pale karibu, mako unakuwa unaenda kumisa, unasali, Yesu kwa karibu yako. Lakini hata kwa mpesho kufanya aksida, juu yako enyo kuna tembeta sivi. Mwenye unabia mesika hata kwa mpesho kufanya aksida. Anaenda kuonesha, pale kwa kitu, mea hiko enyo utapiga fre. Ni we, ukapenda utapiga fre, ukapenda unakselere, ni we tu. Njoo chapa pili. Tuko karibu ya Yesu Kristu maisha kikristu, lakini atutoe matunda kikristu. Kwa kuwa Yesu Kristu, atumupatie puwa ya direksyo ya maisha hii. Ndiyo chapa pili ya mkristu. Ya tatu sasa, huko na gari yako, papa Derek kuna gari yake jeep. Yesu anafuya, mina tako ni bebe. Kisha papa Derek anasa, mino na onyo unajua tembeza sana, onyo kuna ufahamu zaidi kunishinda kila kitu unajua. Mina penda basi, kwa wakati unachaka mtu anatembeza. Unasema, okay, mina penda, okay. Ye, wende utembeze, Yesu nana kuya na ingia kufola. Papa Jerike nani kala wapi? Pembeni. Eske Yesu atafanya aksida? Umaisha kwa kuna kitu utashindwa. Maka njo chapa atatu wa mkristu, ambayo sasa napatia Yesu maisha yake. Baba, wao uongoze yote. Wao njo maisha. Wao njo uzima. Sitafanya tena kitu bila wewe. Na utashindwa kitu maisha. Amen. Amen. Njo chapa ile sisi yote wa Kristu sasa, tunapaswa fanya ndani ya maisha yetu. Mfano ya pili, tukamate tu ya gari. Munaona kuvilaje watu wanaishi na mashamba. Inafikaka mama anaenda kulima. Anaenda na mtoto mdogo. Kwa kuwa watoto ni wengi, munaona kuvilaje. Anaenda na jembe. Anaenda na bido ya maji. Kule kujembe anaenda nomba kuje na mzigo fulani ya watoto watakula. Sasa anakuja na mambo tatu. Mtoto wapi? Kumugongo. Kitu gani kukichwa mzigo analeta? Na ingine petefe anakamata kumkono jembe, ngambo mwa jembe, na ngambo ingine we, ingine kitu. Sasa liko na sistema, anajua beba vitu sianguki. Sasa mpoa liko na tembea. Anafika mbarabara, mbele afike kwake. Kuko gari moja inapita. Ile gari naona, umutu kweli anateseka. Inoma nupatia nini? Msaada, lift. Sasa uko na kamionete. Unasema mama kuja nikusaidi. Kwa kuwa isiingia mbele, sutampatia fasi kule nyuma, unashimama ingi. Lakini ule mama anaingia mugari. Sasa sikia tofauti. Ule mama anaingia mugari, kitu yake alikuwa anabeba kukichwa, kitu yake alikuwa anabeba kumgongo na kumkono, sana pana nalo na anabakia vile. Gari iko naenda. Sinawezekani. Anaendelea, si atachoka tu. Juu kitu anabeba kukichwa iko tu. Yeye anabeba kumgongo iko tu. Ya kumkono iko tu. Akuvishusha mgari juu na kumziki. Anaenda safari inakuwa mbio, fasil, lakini atachoka tu juu ile pua iko na peze kwake. Ni alama ya Mkristo. Tuko na Yesu Kristo maisha yetu, tumebatizwa mu Yesu Kristo. Tunaishi na Yesu Kristo, lakini atuache mambo ambayo yanatusonga. Kama kwa mtu wa bongo kwa Mkristo unaendelea tunasema bongo. Uko na wivu unaendelea tuna wivu. Uko na chuki unaendelea tuna chuki. Ushara tunaendelea tu. Uongo unaendelea tu. Mambo yote yanatusonga tunaendelea tu. Nikisema tuko na Yesu Kristo lakini hatukushusha. Kwa kuwa alisema mkuje na mizigo yote. Yote mshushe kwangu. Sasa natuwema lakini sisi hatushushe. Aloro tutachoka tu. Nikusema nini? Maisha yetu itakuwa tu ya mbaya. Inaomba mu Yesu Kristo tushushe mambo yote na kisha pale tapata mapumziko mazuri. Na kwa mwisho, hakuna maisha ya Ukristo bila huruma. Siku ilipita tulisoma Injili ya Beatitude ambayo nilisema zaidi juu ya huruma. Na nataka nifanye mfano mmoja juu ya huruma. Kitu ambayo inatuma maisha yetu yaendelee kwa kukosa huruma, na hakuna huruma bila mapendo. Lakini mbele nifikie kwa ile mfano ambao tutamalizia hapo. Tujue mu maisha
Mungu akuumba watu yote sawa. Papa Derrick haiko kama vile papa, haiko kama vile papa Tudu, haiko masa vile kila mtu. Na kila mtu mumaisha ni vile. Mungu aliumba kila mtu kwa upekee kunamna yake. Akamupa akili yake, mali yake, kila kitu tofauti na mwingine. Lakini kuna kuwa fundisho mbili. Moja iko positive enseignement moja na nyingine iko negative. Yenye iko positive ni kusema nini na ndio tu imite maisha yetu. Wakati Mungu anakupatia mambo mazuri mumaisha, anakupatia ufahamu mzuri, anakuinua mumaisha, ni kusudi kupitia wewe wengine wakuwe wazuri, usigandamize wengine. Sasa kitu gani natokeaka? Kuna kwele tunaita jalousie na egoisme. Na jalousie na egoisme ndio na créer une. Ndio na créer watu wanaanza sasa kufanya mambo mabaya mpaka wanaanza kumalizana kuuana. Lakini wakati sisi watuna tusikuwa na wivu kumwenye iko. Tushukuru Mungu kupitia yeye, kusudi kupitia na sisi tutabarikiwa. Na sisi wenye tuko tusionee wenye habana, tusidhanike wao ni wapumbavu baduru, boye bakiaka tu kutusindikiza sisi wenye tuko. Tuone kama sisi Mungu alitunua juu na sisi nalo tubainue. Kwa kweli yule Mungu anasema sisi wenye tuko na nguvu tuchukulie wale wasio kuwa na nguvu. Na sio tu na nguvu, tuende tusegemee wale waiko na nguvu, hapana sasa kuwaweza wagandamiza au kukua na jalousie. Tumana mumaisha kuko wale tunaita wafumu. Tutena tumainia mfumu tusikosa kutumainia Yesu Kristo ambaye anakuwa yote mumaisha. Kwanza mkiswahili nasema bien, mfrancais devin. Mkiswahili mfumu, yuko mwa mfumu, make mfumu, mtu ashaka kufa kwa ye peke. Hana uzima muyeye. Sasa atakupa ye uzima, isipokuwa Yesu mwambia anatuambia ye ni uzima. Tunapasha tegemea njoo Yesu Kristo. Tukue na upendo na maisha yetu, na hakuna upendo bila msamaha. Tusameane. Tuangalie mambo gani yaendeke mu maisha. Probleme haizi kuwa solution ku probleme. Lakini solution ya probleme ni resolution, ni solution ambayo unaangalia kitu gani yaendeke. Ndio maana kuorganaka na ndugu yangu. Kwa kukosa mapendo, ni kwenda mapendo mpeni ndugu yangu. Kwa kukosa msaada tusaidiane na ndugu yangu tuendelee. Kama dunia leo iendelee, ndio watu wanakosa mapendo. Na mapendo na tuma watu wanakosa umoja, na kukosa umoja hakutakuwa amani. Amen. Na hatutakuwa na amani ni ya roho, hatutakuwa na amani ya mwili, na hatutakuwa na amani katika dunia leo. Nitakuwa matata kwetu. Tusameane, tuhurumiane na tuishi pamoja, tujenge maisha yetu. Hakuna msosiete mwanaenea mwaneza ishi ye peke. Yesu Kristo alitoka kwa Mungu mzima lakini akufanya kazi ye peke. Alijiasosia wa mitume. Na sisi tunapashwa saidiana, kila mtu aone lazima mwingine mumaisha. Hakuna mwenyeko na lazima bila mwingine. Tusameane, tukue na aprende kuminimizia vitu fulani mumaisha puru, vitu ya mzuri ambayo inatufalia. Furahi tushie wote tuendelee mzuri pamoja. Alorele mfano naomba huruma. Kulikuwa papa umoja. Alizalaka tu mtoto umoja, mwone krizi alipata saa vile ya mama ambaye aliweza anakuwa veve, mama mave. Anacha watoto papa Christian anacha mujani mave na watoto tatu Lorraine, Lindsay na Chiza Leslie. Alors tunapaswa kuwa na huruma kwa ajili yao na kuwasaidia maisha, kuwachukulia vile papa aliweza wakumbuka akaorganize misako. Watu wengi wanakufishaka hapa. Mungu akubariki kwanza papa na mama bo. Watu wengi wanakufishaka. Sikishia mtu nishakufisha mdini. Na mwana anasema ya kufishaka ule haiko mwe dunia. Kama wakufishaka bibi, wakufishaka bwana, wakufishaka mtoto, wakufishaka mnyomba, shangazi, ndugu, ushakufisha petete tate, au tate na tate, tate na tate. La mort c'est quelque chose qui nous concerne tous, et c'est notre chemin de nous tous. Nous devons être compatissants comme Jésus qui était compatissant envers tout le monde en besoin. Alors, ule papa alikuwa na bibi moja, bibi akakufa na bakakuwa bakazala mtoto moja. Kisha kasema Mungu, ulinipatia bibi nilikuwa namupenda ya ajabu, na ndio maana sitauaka tena kwa kuwa siwezi tena penda kushinda bibi yangu. Sasa anao mtoto na kutolea aye basi. Akaenda ku seminaire. Sasa mtoto anaenda ku seminaire. Anasoma filosofia vile tunaanza kambele tufanye novicia chez ba religieux. Akamaliza filosofia akaenda ku novicia. Ku novicia abatokake mwane kanonique. Mwane apostolique ndio akaenda ka mstage na baenda ku konje ku nyumba. Alors kisha kendaka kukonjea mwa kunyumba après autant d'années à formation. Kufika mungini yao kukakuwa vita, barebele bakakuya menase.
bakafika bakabashambulia bakakutana baba yake. Kisha bale bakasema, wewe tunaona mtoto wako iko na mtoto wa ajabu kwa kuwa anatumika na bapadiri. Sasa huyu mtoto ndio tutaua. Baba akasema hapana. Msiniue mtoto, mumwache endeleshe kazi ya Mungu, mtolea kwa Mungu. Mniue basi mie, mumwache yeye. Bakasema hapana, bakaua ule mtoto wake. Sasa mjulize shoke gani, blessure gani papa tabakiana. Kisha wale wakakimbia, lakini papa kapointe ule chef wa ile bande ya barebele, mwenye alisa ordonné na yeye pekee akaexecute mort ya mtoto wake ndio alikuwa Edouard. Na mkwetu papa dit kwa sema ka histoire ya Edouard, le pardon d'un chrétien. Sasa wakati situation ilijirétablir mwingine, bakuwa wakakamata situation ame, situation kakwa sous contrôle na gouvernement, bakanza tafuta bale barebele. Bale barebele bakakosa amani fasi yote juu biko traqué. Sasa kafika kote kwa biko nakimbia gouvernement chapa na ore, mtu fulani, watu fulani mkabaona mnabarete. Sasa ule papa kote kuko nakimbilia, konsigne kuna fika, ule chef ule barebele wanamfuata. Ikafika sasa kenda jikuta na bakia tu fasi mwa kwa nda kimbilia tena kwa ule papa. Sasa ujulize shie mudunia ya leo. Mtu mwenye ana kublese, mwenye alblese ile apata pale mnasikia. Sasa sasa jifisha kwa ule. Ule papa anaona ule anamwambia kwa kimbia, asema, "Vraiment papa mimi nakuya unisove unifiche, biko nanitafuta baniu." Ule papa anamtoa sawa mina, "Eh, haiko onjo ruaka mtoto wangu." Mwingine anasema, "Ah, felicitation." Yeye peke sasa tena leta nini mpanga au kitu yeyote tau. Lakini papa akasema, "Eh, unataka nini? Unisove unifiche." Ule papa akakumbuka akasema, "Si niko mkristo. Hakuna temwanyaje kubwa kumaisha mkristo sasa vile pardon." Parce que Yesu Kristo kumsalaba alisema, "Baba wasamehe waje walifanya." Njoo Ukristo ile Yesu alisema maneno saba kumsalaba, lakini ya kwanza kwa purie uwasamehe awajua walifanya. Ya pili akasema, "Magharibi ya leo tengia pamoja nami mparadizo." Wale wawili walitundikiwa naye, mmoja akaomba msamaha, mwingine akashimanga Yesu Kristo. Ni alama sisi kwa dunia. Mmoja anatukona ukubwa wa Mungu na udhaifu wa mwanadamu, makosa ya mwanadamu, anasema, "Mungu, mema ni yako, asante kwa mema, mabaya ni yetu, pardon kwa mabaya." Mungu anasema, "Wewe unajiita Mungu nini na nini, si tuokoe na nini?" Tunakuwa pera tu Mungu afanye maajabu kwetu, lakini sisi hatutamue makosa yetu. Ya pili, ile ni ya pili. Ya tatu, Yesu akasema nini? Kumsalaba kulikuwa mama Maria na mfasi Yesu Kristo, "Mama mwana wako." Mvua Testamenti andikwa mkigreki, ile inasema nini? Mkigreki tunaitraduce kusema nini? Akamweka kumoyo wake. Kisha mfransi na mswahili wanasema akamubeba kwake, lakini mkigreki na signifie akamweka kumoyo wake. Kwa hiyo yule mfasi akatoa mama Maria akamweka kumoyo wake. Ni maana na shirika la Katoliki tunaishi na mama Maria kwa kweli. Yesu Kristo atupatia kumsalaba, tukamkamata kama mama yetu. Ya hii Yesu akasema nini? "Baba, kama unataka kifo hii ipite mbali na mimi kikombe hii, lakini mapenzi yako ifanyike sio yangu." Mara mingi si maisha tunapendaka abie yetu nifanyi. Tunapochoonesha Mungu intention yetu. "Mungu mimi napenda nikuwe hiki, nifanye hivi, nibariki hivi na hivi, lakini ufanye mapenzi yako." Na Mungu anaweza fanya mapenzi yake kwetu ni wakati tuko mikono yake. Tukakuwa mikono ya Mungu, tusiende tafuta hata padri atuombe, tusiende tafuta hata pastor atuombe. Mungu yeye pekee atafanya. Ni makosa yetu au kujilonyea na Mungu anatuma Mungu atubariki. Kusudi tubarikiwe na Mungu, tuko kwa mikono yake. Ndio kazi yake. Anasema kama watu wa dunia wanashirikia watoto wake, yeye atashindwa kutushirikia sisi, yeye aliye Mungu. Kumbe kama kitu Mungu anafikaka tuhangaikie ni wakati hatuko pamoja naye. Tunapaswa kuwa pamoja naye. Kitu ile ni aina nyingine. Ya tano akasema, "Nina kiwi, je soif." Sasa sisi mara mingi tunasemaka tuko na hamu ya nini? "Ya niko na kiu ya pombe, pombe itatufalia ni maisha." "Niko na kiu ya mwanamke, ya mwanaume, mwanamke mwanaume atatufanyia ni maisha." Tapi. Lakini hakuna masemaka niko na kiu ya prayer. "Uko wapi mimi nasikia tu niende sali." Iko rare. "Uko wapi mimi nasikia tu nisome neno la Mungu." Iko rare. "Umetuone TV ma distraction." Yesu anasema nina kiu. Kiu ya nini? Kiu ya kukutana na Baba, rudie kwa Baba ambako alitoka. Na si maisha tunapaswa kuwa na kiu ya Yesu Kristo. Wakati tunasikia Yesu Kristo yuko mbali na sisi, maisha tuko pamoja naye, ndio tunapaswa kumtafuta. Donc soif de Jésus-Christ, soif de la parole. Kitu kingine ile ya tano, ya sita kasema, "Tout est accompli." Ni yote imetimia Baba.
Sasa tujulize, maki Yesu alifanya misio yake. Leo kama uko baba, ujulisha complete misio kwa baba, batoto walisoma, batoto walikula, bibi ko aleze. Au kuna na mkiletea wambanda, au batoto awaidike, barafanya wanataka. Oh no, tuko bula liberté baone wanataka ta porno baone hapa. Mungu abadilike, Mungu ni mmoja, Mungu dunia yote ni yeye. Hakuna Yesu wa Afrika, hakuna Yesu wa Bulaya. Tusiache watoto baharibike, sio ndiza ke tuko Bulaya. Kikristo haina mbulaya, Kikristo haina mwafrika. Amen. Amen. Alors, tuko na sense ya responsabilité, nyo tuseme nimekwisha fanya kazi yangu kama vile baba, kama vile mama. Amen. Amen. Yesu alisema ile tout est accompli, maka ali accompli remission yake. Kisha ingine akasema ya mwisho ile ya sita ya saba akasema Seigneur, entre tes mains je remets mon esprit. Alors, maisha yetu kuna mwisho wakati fulani kama vile ndugu Christian. Na sisi tunapaswa kuwa tayari wakati yote ndio tuseme Bwana, mikononi mwako naweka roho yangu. Sasa tutaweka roho yetu mikono ya Mungu na tukukua tayari kusudi aipokee. Haizi pokea mambo ambayo iko mchafu, mambo ambayo haikuishi mtukufu wake. Kama tunapaswa ishi mtukufu wake. Sasa ule papa akafichika ule mtu. Asi unasema niko mkristo atufunisha huruma. Sasa unaona alifanya kitu moja ajabu kwa kumaliza. Akatwala. Akakumbuka mtoto wake mama aliwaka alipiaka na kanzo sawa hii yangu. Sasa yeye mnovisie na kwaka ya blue. Mm? Ya blue. Kisha yeye tunavalaka sasa tunamaliza teolojia ya noir. Kisha na mweupe sasa ordinasi ila mweupe sizo yake kuwa na uji nachafuka kambio hii ya noir c'est bien. Wewe mkili. Alors, sasa akakumbuka kwa kusovia unifanye je? Nimvalishe ile kanzo ya mtoto wangu mwali. Akatwale ile kanzo ya mtoto wake akavalisha ule bandi. Sasa chose grave. Après kumvalisha sécurité kwa ya nguvu akafika sema tunapata trace ule mtu alikuya. Ule papa akafungula mlango, akamwambia muingie huko. Bana control fasi yote. Anaonesha huyu ni mtoto wangu alikuwa kunitembelea. Bana ngala ndio anavala kanzu. Directement banakuwa perturbé. Banakuwa perdu. Baka kwa leke ni vile. Kisha akasema okay sawa. Kisha ule akasema kweli unanisovea ajabu. Na mimi nakumbe ni kuwe mkristo. Parce que kama siko kana kwa mkristo mbele jini kwa unanikena kwa kristo. Bana ishi gisi tu mie mina ishi. Nao wanaua sawa mie. Bana sharata sawa mie. Bana kuwa na uivu sawa mie. Diyote ya mina fanyaka na wana bifanyaka. Mimi naona wewe unafaa kitu ya ajabu huruma. Yenye mie mi sikukua nayo. Juni nataka nikurumie niache mtoto wako nikaua. Sasa ona nirumia nilikuwa nitakufa mkosa nilifanya. Kumbe na mina naonesha kama uko mkristo wa kweli. Na mie niko ni mkristo. Bwana awe nani. Amen. Yes, very beautiful. I wish I could speak much more French than that. Father raised, yeah, let's stand. God the Almighty, Father, baptism has given the promise of eternal life, that he may now be admitted to the company of all the saints. Lord, hear us. Lord, hear our prayer. For our brother who ate the body of Christ, the bread of life, to be raised up on the last day. Lord, hear us. Amen. For our brother who served his people, that he may be given a place at the table in heaven. Lord, hear us. Amen. For all our deceased relatives and friends, and for all those who have helped us in this life, that they may have the reward of their goodness. Lord, hear us. Amen. For our brother Christian and all those who have fallen asleep in the hope of rising again, that they may enjoy the vision of God face to face. Lord, hear us. Lord, hear our prayers. We pray tonight especially for the family and friends of our brother, that they may be consoled in their grief by the risen Lord, who wept at the death of his friend Lazarus. Lord, hear us. Lord, hear our prayers. Lord, for all of us gathered here tonight to worship in faith, we may be gathered together again in God's kingdom. Lord, hear us. Lord, if you just like to offer prayer spontaneously, feel free to do that. Asante baba yetu na Mungu wetu. Wewe ambaye uliweza chukua ndugu Christian Chubaka waambi. Uweze kukumbuka basi mjane kwa kuwa uko baba wajane. Na wale mayatima kwa koko baba wa mayatima. Na jamaa yote ambayo ilikuwa ipuvesa kupungukiwa na kitu.
Kupeke pia tunombea sisi ambao tungali naishi jamaa papa Derek na mama Bora na wandugu wote. Waweze kutuwasamehe wote kwa makosa yote na kuwapatia neema kwa jala neema ya kuishi mzuri na sisi wote tuweze kusameana kwa mambo ambayo yatufalie kutembea pamoja na wewe ulio njia na kuishi pamoja na wewe ulio uzima. Bwana utusikie. Bwana utusikie. Baba tunakushukuru, tunasema tena asante. Kwa sababu yote na wewe ndio unapeleka. Yote tunarudisha kwa mikono yako kwa kushukuru. Na pia baba, kila yoyote ambaye alifika kwenye nyumba hii kwa kukia kutuomboleza, kwa kukia kulia pamoja nasi, baba tunasema kabisa wabariki wale wote. Wote walitokea pembeni ya Shepparton, wote walitokea Melbourne, wote walitokea sehemu yoyote ambao walisikia tu ile evenement inatufikia. Nalilia kwake, na wengine walisafiri, na wengine wangali kwenye njia, na wengine walishafika hapa kwa siku ya leo kwa kumalizia hii kilio yetu. Baba namhitaji kabisa ugusie kila mtu kwa roho yake, ile roho kabisa ibadilike na ile upendo yao iendelee kukua kila siku, kila dakika, kwa sababu sisi hatujue ya kesho, hatujue mambo gani itaweza kulamuka asubuhi. Na kwa hiyo ndio tunasema baba, wewe mwenyewe utupatie nguvu, wewe mwenyewe ukuwe na tulinda, wa malaika wako wote wakiwa wanakuwa pamoja nasi, na kila yoyote mwenye iko hapa, na padri alikia kutusomea misa, na ndugu yetu hapa kanatulisha leo na neno ya utamu kabisa, na waza kila mtu, na kama kumu hakuwa hakusikia ile neno, harudie nyumbani kwake na aende kuiwaza hapo. Kuna mara kuna watu wengine Mungu ataweza kuwa pushi roho zao zipate kubadilika. Bila wewe, bila Mungu, bila Yesu Kristo, na waza hiki kipindi cha leo hakifanyika. Basi tunakurudishia utukufu, tunakuomba mwanga wako wa Roho Mtakatifu itulinde na itubariki kupitia jina lako Yesu Kristo. Amen. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo, sio jinsi ulimwengu unavyopenda Jehova, kwa sababu ulitupenda mwisho wa upendo. Asante Bwana, maana ulisema, e Mungu wa mbinguni, tuchukuliane mizigo kwa upendo. Ndio maana baba tunakuomba, kama tumesikia habari kama na hizi, kijana amehamishwa, amepita, tuwezeshe Mungu kuzihesabu siku zetu, tujue ya kuwa sisi sote tuko wasafiri na wapitaji katika dunia hii, makusudi kwamba Mungu tupendane na upendo wako udumu ndani yetu. Tuchukuliane Bwana Yesu Kristo kila wakati na kila dakika, tuone ya kuwa tunaweza kuchukuliana mizigo. Baba ulisema ya kuwa ule anayemdanganyifu ni shetani, ambaye kila wakati anatembea kama vile lion kutafuta atakayowameza, anayeleta mashitaka ndiyo mshitaki. Na mara nyingi Mungu watu wako wanafanya kazi ya ushitaki. Ondoa pepo ya kushitakana ndani yetu Bwana, utuumbie upendo wako na amani yako ituhifadhi. Baba sikia maombi yetu kwa jina la Yesu, amen. Amen. Mungu aendelee kuleta baraka na mapendo, na aendelee kupigana juu ya muovu shetani ambao anaendelea kuzunguruka, na aendelee kuleta uponyaji. Jamaa wengi wanaendelea kugonjwa, lakini tunajua kama wewe Mungu utafanya kazi. Basi tunaomba neema yako na baraka yako iko juu yetu kupitia neno ambalo natulisha, unasema tukubebe ndani yetu, utujalie neema ya kubeba kama vile mtu anatembeza mtu gari yake akikuwa safe, na sisi tujalie neema tukue safe ndani yako. Bwana sikia maombi yetu. Amen. Amen. Thank you. Baba, katika jina kufuatana na muda kama na huu ambao Bwana tumekuja tena in this place God, it is all about glorifying your name, God. For whatever happens in our life, God, you orchestrate it. Tunashukuru na tumesema sante katika njia zote ambazo unaenda kutufariji. Baba, tumeendelea kila siku kutazama huko mbele, maana mioyo zetu zimetarajia kukuona siku moja Bwana. Utusaidie tujifunze namna Mungu mwaminifu ya kutafuta kukujua zaidi, ili siku moja tukuone kama vile ulitueleza Bwana. Meshukuru mwokozi wa amani, kwa maana uko pamoja nasi. And your spirit is moving, God. And I believe your spirit is speaking to us tonight, God. Through your word, it's been given out in front, God. Tunaendelea kila siku kuamini ya kwamba Bwana, wakati roho wako amekuja ndani mwetu, ni hapo ndipo amejenga makao.
na anatuongoza. Naombea wote ambao wamekuwa hapa magharibi ya leo, watoto, vijana, wazazi, wakubwa, wote ambao Bwana wamekuwa hapa, wasaidie Bwana wakujue zaidi, wakutafute zaidi, we have the hang of you God katika njia zote ambazo wanazifanya mfalme mwema, ili wakati utagonga kwenye mlango wao mkoso wa mali wafungue Bwana wengine uishi pamoja nao. Tumeshukuru mkoso wa mali kwa neno ambalo tumepewa kwa ajili ya msamaha, maana bila msamaha sisi kweli kama vile wa Kristo hatufanye, hatukue kama vile utakavyo mfalme mwema. Maana hata wewe mwenyewe ulisema wasamee maana wajua tendalo. Mfalme mwema, tunakusi ubaki ndani mwetu mkoso wa mali, kutupatia hiyo moyo ya kusameana mfalme mwema, maana ni kitu kikubwa kikubwa ambacho kinaweza kututusaidia kuona siku moja Bwana. Tunashukuru kwa wema wako, tunashukuru kwa baraka zako, tumeshukuru kwa faraja, tumeshukuru kwa yote ambayo imefanyika. Tumeombea mfalme mwema familia yote ambayo mkozo wake, kama vile familia ya Buihambi, wote ambao wamekuwa huko Bukavu, wamekuwa Uganda, wamekuwa hapa around the world God, umewajua mfalme mwema, na nimejua umekuwa mfariji mwema ambaye utaenda kuwasaidia na kuwafariji. Baba, tumeamini kama tumezaliwa na tutaenda kuacha mkozo wa mali dunia hii siku moja. Tusaidie Bwana tuwe tayari katika hali zote. Tunaomba kupitia jina la Yesu Kristo. Amen. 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 Our shelter and our strength. We listen in love to the cry of your people. In the prayers we offer tonight for our departed brother, cleanse him of any sins he may have committed, and grant him the fullness of life eternal. And we ask this through Christ our Lord. Amen. Amen. We join now together and pray the Lord's Prayer. Perhaps you might pray it in French. Our Father, our Père, is it? Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne-nous nos offenses, comme nous aussi nous pardonnons ceux qui nous ont offensés. Ne nous conduis pas dans la tentation, mais délivre-nous du mal. Car c'est à toi qu'appartiennent dans tous les ciels le règne et la puissance et la gloire. Amen. Trusting in God, we have prayed tonight for our brother Christian. And now we come to the last farewell. There is sadness in parting. We take comfort in the hope that one day we shall see our brother again. Although we will disperse in sorrow, the mercy of God will gather us together again in the joy of his kingdom. So therefore now let us console each other in the faith of Jesus Christ. We'll just come out and pray the prayers here for him. Saints of God, come to his to the bosom of Abraham. Receive his soul and present him to God the Most High. Eternal rest grant unto him, O Lord, and let perpetual light shine upon him. May he rest in peace. Eternal rest grant unto him, O Lord. Receive his soul and present him to God, the Most High. He's like to ask a special blessing for his brothers. Perhaps if his brothers would just line up here, and we'll just ask God's very special blessing upon you. In your sorrow, you might like to put your hands out and pray as we pray in solidarity with you and support and love, and we can't take your pain away, but we can just be with you and share your pain with you and know that God is with you in a very, very special way. And we think of Jesus who cried when his friend Lazarus died. He wept for his friend, and Jesus knows our sorrow. He knows the depth of what's in our hearts, and he gives us strength and he gives us hope above all. So Lord God, we ask you to bless the brothers now of Christian, Lord, and sisters. We just pray, Lord, that you watch over them, Lord, that you give them the strength that only you can give them, that they can feel the peace in their heart, Lord, that no one in this world can give, but only you can give. Lord Jesus, as you cried for your friend Lazarus, they will cry for their brother. And as they cry, may you gently wash away their tears. May you fill them with a deep peace in their heart, Lord. May those here tonight console them especially, Lord, and help them, Lord, and take away some of their pain and share it with them. We pray the blessing of Almighty God to come down upon you now, to remain with you forever, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. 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 We got another final hymn song to, we got a song that we can sing to pray and finish with. You're the man with the songs, are you? Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako, watu wa kuokoa.
Do a final blessing now. God of loving kindness, listen favorably to our prayer. Strengthen our belief that your Son Jesus has risen from the dead, and our hope that your servant, Christian Jabaka Wihambi, is now also rise again. May the blessing of God fill your hearts with peace. May the strength of God fill you with hope. May Almighty God bless you, the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen. Bless everyone. Les juifs noirs, Batlinga Postali Bananiwa, Jina juif noir, Tulukia Mboleza, famille à Guyambi, Bandubu Alipoteza, Ilishibote Tukuaba, Léon et Sipia Kumaliza Kilio, Tulukia Mboleza, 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 Tunapana pole kwa famille yote, na pole tena kwa mama kaka huku, naomba ajipe moyo, Mungu ndio mwenye alipanga na Mungu ndio mwenye anachukua, yote ni kazi yake. Basi tuache Mungu mwenye alichukua, anajua vingine vyenye anapanga nyuma, lakini tunaambia familia yote ijipe tu moyo, vitu pita mzuri tu after life. Tunashukuru kwa familia yote na tunawaomboleza tena, tunababa tena pole kwa yote iliyopita. Tunasema asante sana kwa niaba ya familia. Angels faces when they hear your sweet voice. Australie, belle qui nous a dit, mais depuis Derrick a fait qu'il n'y a pas qu'on a voir tout en double. Alors, Léo, tu n'as pas dit qu'il y a un Kusambaza qui est en double et qui vient. Mania, les toits, tu n'as pas la masquité qu'on a mis en salle. Tu n'as pas une bande qui a dit que pour
une durée à une semaine depuis le vendredi, il y a le 15, Mpakale, oui, Ivi, le 23, Ndjoku Sambaza Kili. Alors, Bandou Bote, Bandou Apa, Batutu, Maiko, Ben, la famille Azabo, Zedike, Mwenyewe. Bandugu mingi balitoka ngambo na ngambo kuya kuomboleza pamoja nabo, na leo ndio ilikuwa siku ya kusambaza kilio. Leo tunasema tunashukuru Mungu kwa yote wenye vilipita. Ni huzuni kuacha ndugu, me Bible nasema Mungu ndio anapana na Mungu ndio anachukua. Ndugu wote wenye walibakia kule Bukavu, tunasema pole sana, me Mungu abajalie na abakaze roho. Tunatia kwa mafikiri yetu mjane mwenye alibakia na watoto. Mungu yeye peke, Yesu anasema yeye ni baba wa mayatima na wajane, atajua jinsi gani ataangalia ile familia ya wale ndugu yetu mwenyewe ametuacha. Kwa hiyo tukamate vitu vyote tupitie mikono ya Mungu. Familia iko hivi hapa, haitakosa kwenda saidia kwa jinsi Mungu atakuwa anasaidia na watadia kusaidia ile familia ya ndugu yetu alituacha. Kwa hiyo poleni sana, jipe moyo, ni hivyo ni njia yetu sie wote. Mungu abarikiwe sana. Wish I could see the angels' faces when they hear your sweet voice. Tunakushukuru mara tena kwa sababu umetupatia Bwana. Tunasema jina lako libarikiwe na jina lako litukuke. Tunasherehekea mahali hapa e Mungu wa mbinguni ni kwa ajili e Mungu kukumbuka kifo cha mtoto wetu ambaye amehamishwa. Lakini tunaojua ni kwamba Bwana amehama na sisi ambao tumebaki ni muda wetu ya kujipima na kujioshi na kujiangalia na kujichunguza mahali ambapo tumesimamia. Makusudi kwamba tujue ya kuwa katika dunia hii sisi sote ni wasafiri na wapitaji. Inayohitajika kulinde mioyo yetu na zaidi utupatie upendo wa kipekee e Mungu wa mbinguni. Maana ulisema na tuachie amani, sio jinsi ulimwengu unavyopeleka. Na tunaojua ni kwamba e Mungu wa mbinguni hakuna amani bila upendo. Tunapochangia chakula cha ushirika, bariki roho zetu, bariki mili yetu. Na zaidi ayo e Mungu wa mbinguni tukumbushe ya kuwa wewe ni pendo Bwana. Upendo wetu udumu na upendo wako udumu ndani yetu. Tia upendo wako Mungu, ondoa hali ya machanganishi ndani yetu. Ondoa hali e Mungu wa mbinguni ya kushitakiana ndani ya watoto wako. Tujua ya kuwa katika dunia hii hakuna kina mwanadamu atarudia nacho isipokuwa imani ambayo ametia ndani yako. Ndio maana chakula kikitakase kilete jengo na baraka katika miji yetu. Ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Amen. Amen. The weekend alifisha mdogo wake alikufa Kongo. Lakini kile kilikuwa mtu alifia Uganda njia, alikuwa aenda Uganda. Lakini mtu alifia njiani. Kwa hiyo ndio tuko hapa kwa Derike kumuonore. Na leo ndio usambazishi wa kilio. Leo na kwa sasa hivi watu wako hapa kuja kuonore bwana Derike na wadogo zake na familia yake yote ensemble. Kwa hiyo ndio tuko hapa kwa sasa hivi. Ndugu, marafiki, majirani,
wote tuko nao hapa. Kwa hiyo kila mtu alijisikia kufika leo kwa sababu Derrick ni mtu wa watu. Na mpaka sasa hivi itafikia hata saa 6 saa 7 za usiku watu watakuwa hapa. Tuko na burudani kila kitu kiko hapa. Kwa hiyo mwenyana anaweza kujisikia msaada wowote ule. Anaweza kaja hata kesho aka siku kwa sababu kilio hakina siku ya kuisha. Kila siku inakuwa kilio tu, mwenyana anaweza kujisikia kuya hata kesho. Kama kufika leo kesho wewe njoo katika na ndugu zake mwenye kuna wapo. Kwa hiyo tunasema asanteni. Kwa jina la Sadiki Jambari niko hapa kama vile Petia Derrick, rafiki yake, ndugu yake, na kama jinsi tunavyoishi naye tana masehemu mbalimbali, namheshimia na niheshimia pia yangu njia yangu. Si tu es dans la souffrance, chante ces cantiques. Si tu as des questions qui n'ont pas de réponse, chante ces cantiques. L'Éternel descend aujourd'hui, il est Dieu. Nalingi Yesu, paiba kombo ya nzambe na ngai bi. Nzambe hoya benga ngai, alabanda ya koti kangate. Nalingi Yesu, paiba kombo ya shilo na ngai. Nzambe hoya pona ngai, nasalela utambo mwana na ngai. Kwa majina ninaitwa Therese Bongwa, tunakaa Melbourne. Wakati tulisikia habari za kilio cha kifo cha kijana wetu Chuba, ilituumiza sana. Ilikuwa uchungu sana kama vile marafiki na familia. Kweli kabisa tulijisikia kwa tumeguswa kwa sababu ni kitu ambacho tulikuwa tunatarajia. Kwa wakati tuna watoto wamebakia nyuma na mama mjane ambaye amebakia nyuma, hata na mama matashi, mama wa kijana. Kweli pamoja kama vile jamaa huku tunasikia tunaguswa sana. Sisi ni marafiki ya jamaa ya Derrick. Na tuko hapa kama vile jamaa ya Washi tulikusanyika siku ya leo kusherehekea, kusema kama tumalizishe kilio hiki, ijapokuwa kilio hakiishi. Mimi naendelea kulia na mimi naendelea kuhuzunika kuona mtoto ambaye ametuacha alikuwa angali kijana. Lakini kitu ambacho kinatuletea matumaini tena zaidi ni kwamba tunajua ya kuwa natusaidia kuelewa kama si wote tuko kwa kupita ndani ya hii dunia. Ndio maana tuko tunaomba Mungu endelea kutuongezea roho ya upendo na roho ya umoja na hali ya kushirikiana pamoja, kwa sababu sisi tuliona kisi watu wanatuzunguka kwa siku ya leo ilitupatia furaha sana. Yaani kila mtu alisikia ya kuwa ameguswa. Na hii nataka nieleze familia Buhambi, msifikiri kwa mko pekeni japokuwa mko mbali, tuko pamoja kama vile jamaa. Na mama Tashi, Mungu endelee kutia nguvu, endelee kutia moyo. Ujue ya kuwa hakuna kinyume mtaweza kufanya. Ulimupenda huyu kijana sana, lakini Mungu alimupenda zaidi. Aliona ni vema amvune, akamvuna kwa wakati yake. Na ndio maana tunaomba Mungu endelee kukupatia faraja, tena faraja kabisa ya zaidi. Na zaidi endelee kuongezea upendo, Mungu endelee kuwezesha, uendelee kuwa baraka kwa watu wengine Kongo. Na watu wote ambao wanakuwa hapa Melbourne, ambao wanakuwa mahali pote, ambao wanaweza kuwa kama vile jamaa, kama vile marafiki. Mungu aendelee tu kufariji mioyo ya watu, kwa sababu Mungu anayo gisi ya kufariji. Mungu atusaidie, upendo wako endelee kuwa pamoja na sisi sote, endelee kutufunga pamoja. Juu hii dunia tuko tunapita tu, tuko tu wasafiri wapitaji ndani ya hii dunia. Yenye najohitajika ni kwamba tuandae roho zetu ili siku moja tuone Yesu. Hakuna kingine. Jua hata kama kupatie dunia yote nzima kisha siku moja ukose mbingu, hakuna kinyo ulifanya. Lakini wakati tunachunga upendo, tunachunga umoja na tufanya kama tuwe na amani. Na wakati amani inakuwa, ushirikiano unakuwa na vitu vyote vinakuwa vinafunguka ndani ya maisha ya mwanadamu. Kweli Mungu awabariki nyinyi nyote ambao mlifika, mnaendelea kuomboleza na jamaa la Buhambi na watu wote ambao wanakuwa mahali pote ambao wanaweza kukua. Mungu endelee kuwafariji na kuwatia moyo.
Unjua ya kwa sote tuko pamoja na katika umoja. Basi, Mungu awe na nyinyi wote. Amen. Amen. Bona yo, ya kanisa kambana. Kanisa kambana, ye. Nasala kana mbuna. Maira, Jesus. Manjeluba betangonga. Bimana kati yankunda. Bimana kati yankunda. Ça c'est une bonne nouvelle pour toi, Yokango. C'est pour toi. Lazano Azako, c'est quoi? Et non, aujourd'hui même, maintenant même. Mama familia mko wa Papa Abrahamu, tunafika hapa kwa ndugu Derike kwa kuweza kuomboleza kile ya mtoto wetu ambaye alituacha kwa Afrika. Kwa kweli ni huzuni kwa kila mzazi. Tulianza tangu vendredi last week na hivi leo tunakutana tena kama familia kwa huzuni. Basi ni mambo ambayo iliweza kufika na itatokea kwa kila mmoja. Tunashukuru Mungu kwa kisi vilipita kwa utaratibu. Wandugu waliweza acha makazi mbalimbali sehemu mbalimbali za Australia na tulikutanana. Basi tunatia shukrani kwa Mungu na tunashukuru familia, tunawatia moyo Mungu aendelee kuwafariji na kuwatia nguvu, kwa kuwa si mtu mmoja. Kilio ni cha watu wote na kifo ni cha watu wote, tangu tuliweza kurithi kifo kutoka kwa Adam. Basi kwa hivi tunashukuru Mungu kwa kesi vilipita kwa utaratibu na tunamwombea Mungu ampumzishe katika amani, na siku moja tutakutanana katika ulimwengu mpya ambao Mungu anaandaa. Si kusudi la mwanadamu kukufa, lakini ni kinyume cha uhai. Lakini tunashukuru Mungu kwa kadiri tunaendelea kutiana moyo, na tusikose kuwatia wengine huko Afrika nao watiane moyo na kuwa pamoja katika imani na katika matumaini na upendo, kwa kufarijiana katika furaha, katika shida. Sisi wote tuendelee kukutana. Tunashukuru Mungu na wote tunaacha mikono ya Mungu aendelee kutubariki sisi wote kwa ujumla. Wiki mzima tunaikaa na familia ya Buhambi Derike kwa kuwa ni mtoto wetu na tunaishi kwa amani na kwa furaha. Basi sisi wote tunawashukuru na wandugu na wadada ambao waliweza kufika, marafiki na majirani, tunashukuru. Na huko Afrika na nyie mtiane moyo na msivunjike moyo, endelea kuendelea kukua pamoja katika upendo. Tunashukuru Mungu, asante kwa wote. Panga vyake, hakuna mwanadamu yeyote anaweza kupangua. Hapa tuko na huzuni sana, sana kabisa kuona tulipoteza kaka yetu Chubaka Buhambi. Hiyo kifo ilitusumbua sana, ilituruma kuroho sana. Lakini basi, hakuna vya kufanya.
Shie bote, jamaa, derike buhambi, tudu buhambi, kweli, hata bene buhambi, shie bote kweli, tuko na huzuni sana kuona, tulipoteza ule kaka, Chubaka. Ni mtu mwenye alitufaa sana, tulimupenda sana, hata mie maombi, alikuwa ananipenda sana ule kaka. Nikofa nikipita tu niko naimba na niambia oda nangu maombi, mina kupendaka sana juu naimba kabia. Lakini basi, Mungu akisema, hakuna kupinga. Na Mungu anatoa, hakuna kukataa. Nashukuru tu lakini ama inatumuma. Na leo tuko hapa, kwa kumaliza programu yetu ya kilio, tuko kwa Papa Derike, nikia kumuomboleza, kumpatia tena pole na kunao. Kama vile jamaa, marafiki, wangu, sote tuko hapa. Kuna hala hapa, kuna tuona tuko hapa. Na mimi maombi na jamaa yangu sote tuko hapa. Na daa aline nae sote tuko hapa, tuko na malizisha. Kwa hiyo ndio ya mwenyezi Chubaka. Hakuna ya kusema, mimi ndio najua yote. Mungu akupumzishe kwa amani. Maana yote ni ya Mungu. Asante Mungu awabariki. Kwa ndugu wote ambao walikuwa hapa, wabarikiwe na Mungu. Wasaidie kwa uongozi ile upendo kila siku kweli usijikuwa na upendo usijikuwa mnafanya hivi nyinyi mnakufanyia Yesu sasa vile jamaa kila siku mnafachu mwenye alipaka ni Mungu na ni safari ya kila mmoja wetu akuwa mwenye taishi milele ni shia wote hiyo njia lakini basi ni kazi ya Mungu ila tunaomba kuendelea kuwa na upendo kama vile tunaonesha hapa kwa ndugu yetu Derike Buhambi Mungu awabariki nitalipa kisasi kumbe kuna yeye Mungu Mungu wa kisasi akaniambia Solomoni nina mpango na wewe lazima piga hatua kuwasamehe kwanza oh nikabishana na Mungu wote walionitendea mabaya mimi siwezi wasamehe moyoni mwangu Bwana kaniambia wataka nitumike na wewe nina ahadi nzuri na wewe kuhusu dunia hii ukitaka nitumike na wewe uachilie wote uliowaweka moyoni mwako Nikapiga hatua, nikawasamehe, wote walionikosea Bwana katumika na mimi, oh, oh, oh huzuni tuingia lakini juu ni kifo kinaandikiwa basi ni vile leo tunamaliza na nawa maji na tulikuja kuomboleza community kuomboleza kabisa hapa Australia kwa kabisa na umoja mamwe walitoka ku debalité place kwa 200 km kule chef lea province yetu lakini tuzuri hapa na sisi tuko hapa pamoja naye hivi vraiment tunashukuru Mungu kuona kulie naisha salama, tunakoga macho kwa salama, na anajitahidi, na waloko waki wengine wiku hapa. Vrema, tunashukuru Mungu kwa yote sababu, nifu kushukuru Mungu kwa kila jambo. Kwa magumu, kwa furaha, ifa tunashukuru Mungu. Na tunamuachia tu basi pole, ajitahidi sana, ajipe moyo, wawazi tuju ya ule mujana na wakia kule, na watoto tatu, na tunajua kama Mungu. Atakuwa pamoja naye na tunashukuru sana hivi tunamaliza tunatumia maji tunakula chakula kidogo tuko hapa siku zote kwa kweli chakula na wakie na tuendelea na hivi tunarudia basi Derike vraiment Mungu akubariki na maisha ni ya kila siku shida na kila siku furaha ujitahidi tu tunashukuru Mungu akubariki usifanye moyo wako jela kuwafungia watu amua leo waondoe Ili Mungu wetu akubariki Samehe jirani yako Mungu na yeye atakusamehe Nimewasamehe wote Kwa kweli nimewasamehe
tunayapitia. Mwenzako mwanadamu anakupitisha kwa mambo mazito, lakini unakosa ufanyeje. Ashukuru wa Mungu sababu neno la Mungu linasema tusamehe tu. Na tumevaa mwili wa Yesu, tumekunywa damu ya Yesu. Kumbuka msalabani, Yesu aliwaponya watu. Viwete wakatembea, mabubu wakaongea, akawalisha watu zaidi ya 5,000. Lakini wale watu ndio walimweka msalabani. Mwisho msalabani kasema, Baba wasamehe, wasamehe. Kumbuka Stefano, Stefano alikuwa anapigwa mawe. Alivyokuwa anapigwa mawe, Biblia inasema Stefano kaambia Baba wasamehe, maana wajui wanalolitenda. Biblia inasema Stefano akaona mbingu zinafunguka. Kwenye msamaha kuna nguvu, kwenye kumsamaha kuna uwezo. Stefano hakujali tena mawe wanayomtupia, wanayomchapa, lakini Stefano alikuwa ameona mbingu zimefunguka na tayari anakwenda kupokelewa. Majina wananiita Mama Alina. Niko bibi ya Tudu Buihambi. Manake sisi yote ni familia moja. Tunazunika sana. Tuliepoteza kaka yetu Chubaka Buihambi Ntwali. Lakini Biblia nasema, Mungu alisema alitoa na natoa. Sifa na shukrani zimurudie. Basi kitu moja nataka kuambia nyinyi wote mnaopatikana Afrika, Demere, Malise, Papa Shiksone, na naombea Mungu sana aendelee kuwafariji na watie nguvu. Na tuendelee kuombea roho ya marehemu wetu aliyefariki. Mungu ampumzishe kwa amani na kwa furaha. Ampokee katika ufalme wake wa mbinguni. Na tusinge tukasahau watoto wake, tuendelee kuwaombea na bibi yake. Mungu endelee kuwafariji wote waliobaki. Na sisi tuendelee tunatafuta Mungu, kwa sababu Mungu ile njia yetu shie bote. Tujikaze tutafute Mungu kwa haki na kwa kweli. Tusinge tukaregea kwa maombi, tuendelee tunaomba Mungu sana. Kwa maana bila Mungu hakuna kitu mwa hii dunia. Ndio maana nataka kuwatia nguvu. Msingeli mkafadhaike, muendelee kumtumainia Mungu na kumtafuta. Na Mungu atajitokeza na kila kitu kitakuwa sawa. Nashukuru sana. Na sisi tuko hapa Australia, tulifanya kilio panda posho mzima. Sasa leo tunamaliza. Na hivi tunamaliza, tunashukuru Mungu. Tuko na ndugu zetu wote hapa walikuja kutuomboleza, wa kutokea mbali na karibu. Na sisi tunawaambia kabisa ile upendo wenu izidi kuendelea. Msingeli mkatusahau na siku maombi. Mungu endelee kutufariji na kututia nguvu. Amen. Yeah, kama vile maandiko inasema, aseme Bwana ametoa. Tena Bwana ametoa. Mimi nasema saa Ayubu, jina lake tu lifeli ni libarikiwe. Amen. Hivi tutamrudishia tu kaungo kadogo kusema Baba abarikiwe tu. Maana yeye ndiye anachukua. Amen. Amen. Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikifikiri jinsi ulivyo. Nyota, nguru na vitu vyote pia, viumbavyo kwa uwezo wako. Roho yangu, roho yangu na ikuimbie. Jinsi wewe ulivyo. Sikia milima upendeza macho sana, upepo nao na furahia. Roho ya
yako. Msamehe muachilie tu kwa bure. Muachilie tu maana tumevaa mwili wa Yesu na tumekunywa damu ya Yesu. Oh Yesu tusaidie kuwasamehe waliotukosea. Pengine una watu ambao umefungia moyoni wala hutaki kuwasamehe. Usijiwekelee vikwazo, maisha ni mafupi, Yesu yu karibu kuja. Oh yes. Uwasamehe wote walio kukosea, ili uone mbingu. Hatujui ya kesho ni ya Mungu. Fungua moyo wako leo. Kashindwa kurudisha, sasa leo amekutusie. Na yeye umsamehe, uwe safi mbele ya Mungu. Yesu yu karibu kuja. Tulipata kupoteza ndugu yetu pale Bukavu, ilikuwa kifo ya ghafla, ilitugusa shii wote na vraiment ilitupatia huzuni. Kile kitu tunatafuta kuambia tu, Mungu awatie nguvu. Tulikuwa hapa nasho kumboleza ndugu yetu, tuko pamoja kama jamaa na tutaendelea kuwaombea na Mungu endelee kuwatia nguvu. Maisha ni vile, ni njia yetu shii wote. Leo tunalilia huu, kesho na shiba tunalilia, lakini ya maana ni ku jisikie Mungu watie nguvu na mjisikie huru na najua Mungu atendelea kusaidia. Basi na sema tena kwa Mega mwenye alibakia na watoto, Mungu endelee kuwatia nguvu na msiogope, Mungu yuko pamoja na yeye. Asante sana. Fungie kwenye moyo wako, utakuwa umejizuilia baraka yako. Msamehe, muachilie tu kwa bure. Muachilie tu maana tumevaa mwili wa Yesu na tumekunywa damu ya Yesu. Oh Yesu tusaidie kuwasamehe waliotukosea. Pengine una watu ambao umefungia moyoni wala hutaki kuwasamehe. Nakwambia leo, fungua moyo wako ili Mungu wa mbinguni akusamehe. Kesho ni ya Mungu, fungua moyo wako leo. Yule uliye mkopa hela, kashindwa kurudisha, sasa leo amekutusie. Na yeye umsamehe, uwe safi mbele ya Mungu. Yesu yu karibu kuja. Lakini kama tunajua huyu ndugu aliyetuacha, aliacha mjane na watoto. Kama mtu alikuja na kakiti kwenye mfuko na kusaidia, kasirudi.
Kwa jina naitwa Matendo Yamasu, naishi Melbourne, ni mmoja wa familia. Nikuja hapa kutoa pole, natuka Mungu amtie nguvu mke wa marehemu, amsaidie kwa hali ngumu anayo kwa sasa. Asante sana. Kama vile ndugu yetu Matendo anasema, sisi ndani ya familia hii kabisa tunaumia sana na roho yetu hajapoa bado. Kama vile nasema, mtu anamkata kilonda haiko sahi, kilonda na katika mimi naponaka takamata wakati mtu tulipoteza bilikuwa yuko briski sana. Na Mungu yeye pekee ndiye anajua analifaa vile. Jie yeye anapanaka na yeye anakamataka tena. Mtoto wake anamfuata kwenye iko Mungu saisi. Na sisi kama vile familia tutaendelea tunakumwombea roho yake kabisa baki pamoja na Mungu. Na familia yake inyaliacha ni jukumu letu. Tunaacha kufanya na Mungu atatusaidia. Atatuongoza tufanye mambo gani na familia inabaki. Kama vile familia yake, siwezi kusema kuniaba familia yote. Lakini kama mimi peke mwenyewe kwa familia yangu, mimi na bibi yangu na watoto yangu tunaumia sana. Na hamitaisha katika ya roho yetu binabakia kabisa. Mungu atusaidie kabisa. Bila Mungu hakuna tunaweza kufanya kabisa. Tunamuomba Mungu kabisa atupatie ile ma esprit de discernement kwa najua ya kufanya kwa hiyo wakati kama na hii. Na tuongoze atupatie cha kufanya kabisa. Asante kwa wandugu ambao walikuja kutuomboleza. Nasema Mungu awabariki. Magari wanatembeza saa tatu, saa nne, saa tano, na ile yote ilikuwa inaonyesha upendo kwa nia ya jamaa. Kama vile upendo inaendelea kuonekana, na tunaendelea kushukuru na shangazi wenyewe walifika hapa kwa siku ya leo pia kutuomboleza. Mungu aende na wazidishia. Wanasema ili kufika kwa matanga baada ya kufika kwa mafeti kominote na tunesha mapendo. Ili mapendo tunashukuru sana kwa mafeti wote waliofika hapa. Kulifika manisanitezo mini na ili tunakonesha kama all over the world, lift up your voice. Do you know who you are? Shout in love, declare it. Pastor Gideon wa Life Church hapa Murupuna, mji wa hapa Shepparton. Kwa kweli tulipata huzuni sana sisi marafiki wa ndugu Derike na wandugu wote hapa. Tulipatwa na huzuni sana kusikia namna huyu ndugu Bihambi ambaye aliyekuwa katika safari na mke na watoto namna kifo kilifika ghafla. Kweli ilihuzunisha sana. Mji wote hapo walisikia habari hiyo, tulihuzunika sana huku Shepparton, Australia. Hata na wandugu Melbourne na mahali mahali walisikia habari hiyo, tulihuzunika. Lakini pamoja na hayo, kitu kilitupa matumaini ni kwamba huyu ndugu alikuwa Mkristo, kwa namwamini Bwana Yesu. Na neno la Mungu linasema kwamba heri wafu wafao katika Bwana, kwa sababu matendo yao yanawafuata. Tena neno la Mungu linasema kwamba wanaokufa katika Bwana wanapumzika. Na neno la Mungu linasema kwamba wao waliokufa katika Bwana siku moja watafufuliwa wakati wa parapanda ya mwisho na watakuwa hai.
nani tunaamini kwamba ndugu Buhambi ambaye amekufa, lakini tena siku moja familia na waumini wengine ambao tungali hai siku moja na sisi tukitoka kuatika huu mwili na Yesu atakaporudi tutamuona tena na tutakaa mbele kwa Mungu. Neno la Mungu linasema sema siku moja Mungu atafuta chozi. Atafuta machozi haya tunayolia. Basi kwa kifupi tunatoa tunasema kwa familia yote pole sana. Kondoleanse zetu zifike huko kwa mke wake aliyeachwa na watoto. Neno Mungu linasema kwamba sema Mungu ni baba wa yatima, tena ni mume wa wajane. Mama ulioachwa, usikate roho, usikate tumaini, ungali tumaini, na tunajua Mungu atakuachilia, sababu Mungu anakaa na jani mayatima na wajane na watumishi wake na wageni, na wewe atakuacha. Na tunashukuru Mungu kuona amekuacha katika jamaa ambayo tunaona ni na watu wenye hekima. Ndugu Derike huku na jamaa yote huku tunajua jinsi walikuwa wanajali marehemu. Angaliki yeko na ndio jinsi wataendelea kukujali. Hawatakuacha kamwe na hao watoto, na wengine ndugu wenyewe wako huko nyumbani kwao hawatakuacha. Yeye watakuwa pamoja na wewe. Na sisi kama wadugu huku tunawapongeza na tunaendelea kuwaombea. Mungu aendelee kukulinda mama, Mungu alinde hao watoto. Tunajua baraka zingali mbele. Mungu hatakuacha. Usiache neno la Mungu, usiache njia ambayo mume wako amekuacha ndani. Uendelee kuwa Mkristo mwamini wa kanisa. Usiache ile imani ambayo amekuacha ndani. Na hao watoto walee katika neno la Mungu. Na sisi kama Wakristo wenzako wenyewe tuko huku, na najua wengine wako huko nyumbani Kongo, wataendelea kukuombea. Tutakuombea na Bwana atawabariki. Ni hivyo kwa niaba ya sisi watu wa huku Shepparton, tunasema Australia, tunasema Bwana wafariji. Mama mzazi kwenye yuko, tunajua kweli ni huzuni kubwa kukosa mmoja wa watoto wako. Na familia yote ambao walibaki huko, na marafiki wa jirani ambao waliishi naye. Ndugu tulisikia kwamba alikuwa mtu mzuri, alikaa vizuri na watu, lakini kwa bahati mbaya kifo kinakuja kumchukua. Lakini tuna matumaini ya kwamba sababu amekuwa Mkristo, Mungu atamfufua kwa siku za mwisho pamoja na waumini wengine. Hivyo tunasema kwa kifupi, Bwana wabariki na Bwana wafariji sana. Amen. Mimi Pastor Gideon hapa Shepparton, Australia. Asante. It doesn't matter what you see now. Can you see His glory? For I know who I am. Huzuni sana, roho yetu inaumia, lakini hatuna cha kufanya kwa sababu yenye Mungu alipanda hakuna mwingine anaweza kutikisa. Ni yeye ndio mwenye alituumba na yeye ndio anachukua. Jina lake litukuzwe. Tuko hapa tunalia, lakini hakuna cha kufanya. Tunafariji mkubwa wetu, ndugu yetu Derek, tunaishi naye hapa muda mrefu sana. Sasa tulisikia msiba, shote tulumia sana, tulihuzunika sana, sababu ni kitu kenye kilitokea tu, kilitokea brisk, mtu akuumwa wala kwa chochote, kilitokea brisk. Mama kilitumiza sana roho, lakini tunaendelea tu kujipatia moyo vile vile, sababu ni kazi ya Bwana, haina makosa. Na tunaweza kusema tunapatia sana familia pole,
sana sana watoto na mke alibaki, mama Mungu aendelee kubangalia. Sasa vile anasema yeye ni Mungu ambaye ni baba ya yatima, tena ni bwana ya bajane, aendelee kumvisiti yule mama kila wakati, aendelee kumpatia nguvu. Sisi tunaweza mkonsole, lakini konsolasyo ya Mungu iko nyeko yulu sana kuliko ya si binadamu. Kama Mungu aendelee kumtembelea ule mama, na mama mzazi mwenye alifisha mtoto wake, hatuna cha kusema mingi, lakini amwachie yote Mungu tu, sababu yote ni vya dunia. Yeye alituzala sasa vile shingi tumuzike shiba toto, lakini leo anaanza kutuzika shi. Ni kitu kenye kinamuzikisha sana na kinaumiza sana roho yake, lakini tunampatia sana pole. Tunampatia sana pole, hatuna mengi ya kusema. Mama, maneno inatukosa, sababu ni kijana anakufa iko fresh. Watu wanasemaka mtu ambaye basi akufa akuwa mzee, anaona batoto abajukuu wala mtoto aliolewa, lakini yeye anakufa tena en voyage, akukua na kitu chochote kile kia kusema kilikuwa na zuru kusema kabisa afya yake kusema akufe. Lakini mapenzi ya Mungu, kazi ya Mungu haina mipango, na hakuna mwateza kukosesha. Ni hivi tu basi, tunalia sana kwa ingine tulili adanya mbanze mbubu ya ke ton âme se repose en paix, ke ton âme se repose en paix, que ton âme se repose en paix, que ton âme se repose en paix. Tambona yoka ke sango ya liwaya, frère kibe, motema na ngai tonda kina mawa. Beke baleli, Australi toleli, batonyo so baleli, mawa. Yosonyo so toleli, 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 mawa. Sana, lakini hakuna cha kufanya, sote ni wapitaji, tulikuja kulimwengu kama udongo na tutarudi kwa udongo. Yake imefika, sasa ni kwetu sasa sisi tuliobaki kuangalia jinsi tutaendesha maisha, kuwa na upendo, tuache machuki nini, kwa sababu ya kesho ni Mungu ndio anajua. Tuwe na roho ya kusamehe, kwa sababu kesho ni ya Mungu. Leo ni yetu, tukule tufurahi, lakini kesho iko mu mipango ya Mungu. Unaweza kuwa na mipango ya maproje ya mamiaka, lakini Mungu iko nakupangia siku moja wala siku mbili ya maisha. Lakini haita tukataza tusipange, tunaendelea kupanga, lakini kitu kia msingi, upendo, umoja, usamaa, itatupeleka katika njia ya ufalme wa mbinguni, kama vile sisi wa Kristo tunavyoamini. Basi njoo yote ile, sina mengi ya kusema. Mimi naitwa kwa jina la Wapson Frank, naishi hapa Australia. Basi. Because there's something about that name, Jesus. It's the sweetest name I know. Just like fire.
when the Holy Ghost gets you moving. Oh yeah, y'all know he won't leave us alone, and it's all because there's something, y'all. If he's been good to you, give him a two-hand wave. Thank you, Lord. Enough to wake me up. He's been sweet enough to keep me up. But oh, when I go in tonight, he's gonna be sweet enough to lay me down. He's sweet, y'all. Something about the name Jesus. Hold on.